mtoto ya wateso. Hapa niko na mheshimiwa Swaka kutoka Gatina. Vijana vijana, kwa majina naitwa Kennedy Swaka kutoka hapa Huisero. Baba amenitoa kwa giza, akasema niende kuongoza kama ngware MC wa Kangware Nairobi. Asante vijana tibim, vijana ria. Jameni msituangushe, si ni kweli? Sisi ni watu wa Kakamega kule Nairobi. Mimi ni MCA kule hapa Savana. Mimi ndio kiongozi wa vijana wa chama cha ODM Nairobi. Nataka kuambia kitu moja. Sisi wote ni Waluya, si ni kweli? Ndio tujue nani yako chama ingine na ingine. Lazima turejiste wapi kwa ODM. Ndio tujue uchafu na mchele ziko namna gani, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Vijana hai, wa mama ria. Mimi ni special elect Nairobi, niko Westlands, bedroom ya baba. Baba anapitanga Westlands akienda chini ya honorable team wa nyonyi 2027 governor wetu. Vijana mpo? Vijana mpo? ODM. Mimi kwa majina naitwa Eric Augo, mimi ni diwani mteuliwa kutoka kule Mutembei. Na chama kikubwa, chama cha ODM. Nataka niwaambie vijana kitu moja. Hii ndio chama ya kukomboa hii nchi. Mjiandikishe kwa wingi tukomboe nchi. Asanteni. Haya, tumemaliza hapo. Waheshimiwa wote waketi chini. Mimi nimesema hivi. Mliona wakati wa maandamano, naomba huyu dakika moja. ODM. Haya! Haya! Mimi ni MCA wa Mungoma kutoka Viga Sub County, mahali ambapo kabila zetu zinatoka na mahali ambapo ODM ilichukua viti nne zote. Asanteni, Mungu awabariki. Haya, mimi kama kijana kutoka Busia nasema hivi, watu wa Kakamega, nikiwa chairman wa maandamano Nairobi, baba, hata leo ukisema kwamba hii bipartisan ni mbaya, tutasema ni mbaya, kwa sababu umesema kwamba county government inapewa 20% ya resources. Sisi tutafuata vile unasema. Na hapa Kakamega tunaomba vijana musimame kidete. Vijana oe! Vijana oe! Asanteni sana. Haya, haya, haya. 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 Mnataka nani? Haya, nachukua hii nafasi. Haya, haya, tumemaliza. Tumemaliza, nachukua hii nafasi nipatie gavana wetu wa Kakamega aendeze hii kiwango, ndio ataleta wageni.